Siku ya leo ningependa tu kuwajulisha Wakenya wenzangu kuwa kansa sio uchawi. Tafadhali tuende tukapimwe tujue hali yetu ya kansa ili tukaweze kupata matibabu, tukapone na tukarudi kuendelea na shughuli zetu. Siku ya leo tuko hapa Bungoma kwa ajili ya kusherekea wale ambao wameugua na wakakuwa sawa na wale wagonjwa ambao wanapigana ili wakaweze kuwa sawa, wakaweze kurudi kufanya biashara zao. Na shirika la Better World Cancer Organization ningependa tu kuwashukuru. Maana for the first time katika nchi yetu kuu tumeweza kupata cancer survivors exhibition ambayo ni moja kabisa katika nchi yetu. Wale wagonjwa wanaonyesha biashara ambayo wanafanya, biashara ya chini ambayo inawasaidia waweze kununua madawa, waweze kwenda hospitali na kulea familia zao. Kwa hivyo tuungane zote pamoja, tutembee pamoja kama wananchi wa Kenya. Tusiache tu wagonjwa wetu wakufie nyumbani, tuwapeleke hospitali, tuwalete hata kwa hili shirika la Better World. Maana kuna support groups ambazo mnatembea pamoja mshirikiane ili hali isikue ngumu. Kwa hayo machache, my people nawaambia kuwa ukiweza kupata hali yako mapema utaweza kupona. Usiogope ama mtu